Kwa nini? Tutaingia katika kitabu cha wa Thessalonike wa kwanza, mlango ni wa 4. Wa Thessalonike wa kwanza, mlango ni wa 4. Tupate msomaji mzuri asimame, ambaye atasoma maneno ingie katika masikio yetu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wa Thessalonike wa kwanza, mlango ni wa 4, mstari wa kwanza hadi 8. Thessalonike wa kwanza ine kuanzia penyewe niende mpaka ngapi? 8. Mpaka 8. Maandiko yanasema ya kwamba iliyobaki, ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya, kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia kwanza, tukashuhudia sana. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. 8. Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Bwana abariki maandiko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesikia kwamba neno linatufundisha mahali hapa ya kwamba iliyobaki, ndugu, tukue katika utakatifu, tupende kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lisikuweko lolote moja ambalo litakuzuilia wewe na mimi kupata utakatifu. Bwana asifiwe. Utakatifu ni nini? Kuogopa dhambi. Maana sana sana ukisoma katika andiko linatumia neno uasherati. Uasherati tu sio mwanamke na mwanaume kuzini. Bwana asifiwe. Uasherati ni kama neno la Bwana. We umependa kuchanganya, unachanganya neno la Bwana. Hauenendi katika jinsi ulivyopokea ama jinsi ulivyosikia. Bwana asifiwe. Tuache hukumu ndani ya mioyo yetu. Tuache zile njia mbaya. Tuache uchochezi. Bwana asifiwe. Tusichongee wenzetu, bali tuishi katika kumtafuta huyu Bwana. Kwa maana tukiendelea kusoma andiko linatuambia kwamba si mwanadamu, mimi nitakukosea, ndugu yako atakukosea, hata mama mzazi atakukosea. Bwana asifiwe. Kiongozi ndani ya kanisa atakukosea, mshiriki atakukosea. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba isitokane ni mwanadamu anakukosea, bali tuitike na tuchukue, kwa maana Mungu ndiye aliyetupa sisi Roho Mtakatifu, ili huyu Roho Mtakatifu akuwe kwetu mwalimu. Bwana asifiwe. Itafika mahali mimi na wewe tuulizane ni nini inaendelea, lakini tutakapokaa pamoja tusemezane na tuombe, hakika Roho wa Bwana atalete ni nini inafaa tufanye. Bwana asifiwe. Tuogope dhambi, tusichukiane, tupendane, tuishi katika utakatifu. Tafuta sana. Tafuta sana. Ni nini hiyo inakufanya ukuwe mchafu? Ni kuongea sana, jifunze kunyamaza. Bwana asifiwe. Ni kutembea sana, fupisha miguu yako. Bwana asifiwe. Kwa maana katika andiko hapo mbele Musa aliwaambia kwamba kama ni macho ufanye nini? Ung'oe. Na sisi hatutang'oa macho. Ambia Mungu, hii macho inanifanya kani kama unaona ama uoni. Bwana asifiwe. Usipende kutazama mabaya, jaribu kutafuta kutazama yaliyo mema. Bwana asifiwe. Tukienda hivyo hatutakuwa ugovi katikati yetu. Utaenda mwenzako ni kama umejiona mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa maana
mpende jirani yako jinsi unavyojipenda.